Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda waliolala. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Sioni sababu
sababu ya kukakimia, jeshi la Bwana liko vitani. Nitaficha je talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Sauti yangu bado ina nguvu, yaweza kutangaza injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda wali ulala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda, kushinda wali ulala. Sioni sababu ya kukakimia, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu, nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya, sauti yangu bado ina nguvu.